Karibu tena. Asante sana kwa kuendelea kwa nasi moja kwa moja. Tunaingia kwenye buswati letu la Kiswahili tukiwa na walimu wetu Nuhu Bakari na Munene Nyaga. Na kama tulivyokuwa ahidi wiki iliyopita, tumempata Hasani ambaye ni mtoto aliyeghani shairi kwenye harusi na akapata umaarufu sana mtandaoni. Tutakuwa naye baadaye kwenye Longalonga na pia tatugania ilo shairi ili kwa yule ambaye hajaona video zake basi ataweza kutumbuizwa hii leo kwenye Longalonga. Lakini kabla ya hapo, kumbuka kuna lile swali ambalo tunaliuliza mtaani na mtandaoni, na hii leo nilikuwa nimeuliza buzi ni mwanamme wa aina gani. Kuna mmoja hapa Bruno Cornelius anasema ni mwanamme mwenye kiherehere kama mbuzi. Mwingine hapa Collins Ogutu anasema ni mwanamme mwenye tabia za kimbuzi mbuzi hivi. Sijui tabia za kimbuzi mbuzi ni zipi. Shadra Kokelo anasema ni mwanamme wa kando anayetembea na mke wa mtu. Hebu tusikize mtaani walisemaje. Buzi ni mwanaume aina gani? Ni mwanaume ambaye akona mwanamke lakini ile mwanamke anachukua tu pesa kutoka kwake. Mwanaume kae. Mwanaume mwenye ako na kidefu kama ya senge. Mwanaume aliye na bidii. Yaani mtu ako na power. Yaani bazenga yani. Kuna mbuzi ya kike na kuna mbuzi ya kiume. Kazi yake ni kudondolea pesa na wanawake. Mwenye ameolewa yani hivyo in short. Buzi ni mwanaume aina gani? Buzi si mwanaume. Ni mnyama. Sio ni senge. Kwa sababu kama unaelewa wewe huwezi kuwa mbuzi. Mwanaume ambaye anatabirika. Ataisa kumbana na jambo lolote ambalo litaisa tokea. Ama ni mtu wa kubadilika, haezi jielewa. Ana mwelekeo wala ana msimamo. Gozgozi yani, in short yani ni mtu anapenda kutegemea tu wenzake tu. Ana umama fulani ndani yake. Mwanaume ambaye hajukumiki. Mwanaume fala. Buzi. Yeah. Awe lazima ni fara, wewe sijaisikia buzi. Mambuzi ya fanyi kazi, ni kurandaranda tu mambuzi. Mambuzi. Munene. Ile limekufurahisha? Limenifurahisha sana, lakini kuna watu wawili watatu na ambao wamepata. Na wamepata kwa sababu ukiona maana ambazo wanazitoa za kumlinganisha mwanamume na mbuzi mnyama, ni kwa sababu katika lugha za kwetu mara nyingi mtu akiitwa senge inamaanisha kwamba hapishi rinda. Lakini maana sio hiyo. Lakini nakaribiana. Buzi ni sugar daddy. Kwa sababu kwa Kiswahili kuna msemo wa tunabuzi. Na mara nyingi ni mtu mzima mwanamume ambaye sana sana ameweka vidogodogo. Na hivyo vidogodogo viko kwake si kwamba mrembo ama lolote, lakini anachuma. Yupo tu toa hela. Lakini kuna mtego ni kwamba buzi lazima awe na hela. Huwezi kuwa buzi kama huna hela. Manake linafanya kuchunwa, ndio unasikia analichuna buzi. Linachunwa kwa sababu lina sehemu ya kuchuniwa. Manake kama wewe ni mbrumatari ama maskini hoehae, huna pa kuchunwa. Utatafutwa na yeye. Ndio wale wanasema kama kualika litune buzi. Mambo si haya. Mziniulize nimejuaje. Lakini mtaani ndio wanaitwa masponsor. Sasa pia kwa upande wa wanawake, kuna buzi wa kike kwa mfano. Wapo naitwa shangingi. Mashuga mami. Nakuta mama fulani ameweka vijana wenyewe sehemu fulani. Katika mazingira yale ili aweze kumshughulikia na sio kijana tu, rijali. Kwa sababu hujawekwa pale tu kwa sababu wewe ni mvulana mdogo. Wewe ni rijali. Ndio haswa ndio hao. Kama unajua maana ya rijali, tafuta, kwa sababu lazima pia huyo kijana ama mvulana, tusimule kijana kwa sababu kijana anaweza wakike. Lakini huyo mvulana ni wa kujukumika. Ndio nani rijali. Lakini ndio hao rijali ndio kwa Kiarabu ndio vijana. Kwa maana yake kwamba sio vijana hivi hivi. Vijana wenye miraba ndio huwekwa na mashangili. Wavulana. Tuseme hivyo. Ndio hawa tunaoita benten. Leo lakini si siku yetu. Tuungane naye Hasani kutoka Likoni. Hasani, kama nilivyokuarifu, ni kijana ambaye alipata umaarufu mtandaoni katika siku za hivi majuzi, wiki kama mbili hivi zimepita, alipogani shairi katika harusi. Hasani, ujambo? Sijambo. Hebu tuambie kwanza majina yako kamili na una miaka mingapi? Jina langu kamili ni Hasan Idi Chano. Aha. Na jina langu la kugani shairi ni Hasan Mwagarashi. Aha. Na umri?
Umri wangu miaka 12. Aha. Hasani bu, kidogo kuna maswali ambayo tutakuuliza. Labda Bakari kwa sababu yeye ndio huwa anatugania mashairi hapa kila Ijumaa. Labda una swali kuhusiana na mashairi yanayogani? Hasani, ni kitu gani labda pengine kilikupelekea wewe kuanza kuwa na moyo ama ari ya kujishughulisha na mashairi? Siku moja nilikuwa pahali nimeketi, magarashi akapita na akaanza kuimba shairi. Ndio nikapendezewa na sauti, na sauti yake ndio nikaamua kuimba mashairi. Na umetaja magarashi, magarashi nani labda? Mwalimu wangu alinifundisha. Namaanisha Hamisi Magarashi? Ndiyo. Ah, vizuri sana. Na hilo shairi ulilogani harusini, si wewe uliyelitunga, nani alilitunga? Mwalimu wangu ndo alilitunga. Ah, mwalimu wako ndo alikufundisha. Nadhani Bakari unajua ni nani aliye. Bila shaka hilo shairi alilitunga Abdul Karim Kuchengwa. Aha. Alafu Hasani akafundishwa na mwalimu wake Hamisi Magarashi. Aha, Munene labda una swali kwa Hasani. Hasani, mimi kwanza ni kukuhongera tu. Na labda nikakuuliza tangu ugani shairi hilo, ni kina nani ambao wamekuwa wanakuandama sana kwa sababu sasa wanaona ushapata umaarufu? Watu wengi. Ehe. Wataka nini? Atuajifanya kwangu wema na kumbe antaki mambo mazuri. Hakuna yule ambaye amesema yataka ugani alafu akupatie pesa labda. Hasani, maisha mtu wa mamba, chunga sana, wanakuja wengine wa kuonyesha meno hawacheki, ila wana nia ya kukutafuna. Hasani, kuna yote ambaye ametaka labda ugani shairi kisha kakulipa kwa mfano? Ndiyo. Ah, vizuri. Sasa labda pengine tumuulize shuleni. Unajishughulisha na mashairi labda shuleni katika michezo vile? Shuleni sijajionesha bado. Mbona bwana unachelewa ndugu Hasani, wakati kipaji ndio hicho? Ndio nataka nianze Jumatatu najifundisha shairi la shuleni. Safi, asante sana. Asante sana, asante. Sasa tunataka utuganie lile shairi la harusi lile ambapo ulikuwa unampa mawaidha bwana harusi. Hebu tuganie lote ili tuweze kufurahikia tena kwa wale ambao hawajakusikiza.